Nyingine ni kwamba siku chache tu baada ya serikali kupiga marufuku shule kuuza sare, baadhi ya wazazi katika kaunti ya Kakamega wanamtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutembelea shule za mashinani kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa. Wakizungumza mjini Kakamega, wazazi hawa wanadai kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zimekaidi agizo la serikali na kutumia madalali kuwapunja wazazi wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda mno. Aidha, wazazi hao wanalalamikia kushurutishwa kununua malazi na bidhaa nyingine kama vile vikombe na sahani shuleni, wakisema gharama shuleni ni ghali mno ikilinganishwa na sokoni. Ukienda shule unaambiwa lipa uniform. Na huyu minister Machogu tunauliza, yeye ameshindwa kuja Kakamega aje angalie kama Kakamega ama amekosa transport? Kwa maana sasa watu yeye anaongea Nairobi mzuri, lakini ikifika on the ground hakuna kitu kama hiyo. Sasa hata kuri aliongea mzuri, wazazi wasiuzie uniform. Lakini kwa sasa karibu kila shule, secondary school zote wanauzia watu uniform. Na imekuwa ni mzigo kwa mzazi kulipa hiyo pesa. Sasa hii wamesema hizi vitu za CBC watoto wanaenda class 7, si ndio? But wamesema shuleni ukienda huo umebeba 10k kwa mkono. Ushonee mtoto uniform, ununue sijui vitabu 20 za nini, ununue sijui textbook, hata zingine hakuna zenye wameandika wazazi sisi tununue. Kama mimi mwanaongea huyu niko na mtoto anaenda hiyo grade 7. Imagine kwa shule penye mtoto anasoma ni Kakamega County, ni hapa Kakamega. Hata venye naongea hivyo nyo wananiona wa Kakamega wanajua hizo shule penye ziko. Wametuambia kuna kununua uniform nje. Ni kubeba pesa uende na pesa shuleni ununue uniform. Ni hata hii expensive things zenye wameweka kwa CBC zimenishinda hata saa hii kutembea town, ninakaa kama naweza kufa next time. Registration fee mara taa hii mara vitabu 14. Asa lunch tulipe. Na kwingineko ni kwamba wito